Tiene de Dios, mono. Ojo, aku. Timoro. Eh, omo de ma o ke maka. Eh, ni. Ya, ya ke ko omo de. Duhana. Na na mara ga ko ko na mo ko mo bagara de sia te we do ge adamana. Ate ko do ge igera. Onilienda maandamano nilienda. Lakini sio Bangladesh. Bangladesh kuna maandamano. Ati sasa wale majenzi wako wao wanaenda bila dresses. Au kuna kuvaa kitu. Hey. Ndede ndede. Utiradhi jaga. Etuwaega. Karibu sana Meja. Nigetha okoro okay inspire. Yeah. Adware mako followaga. Yeah. Aria mara grow. Yeah. Toginya modu athi into music industry. Yeah. No amenye te no aji hado no kinye hado. Kwa yeah. Wabe ogithie muthikiriria wa kameme. Dole woka kameme. Yeah. No ni joni ukithikagiriria kameme. Yeah. Karibu sana. Ndiye muthikiriria waka mbele. Ndiye ndiye na kugeithia duo the ando anyuba. Eh. Eh na nithe gyumuno ando akameme ko dehe haho. Napenda vibe yenu. Asante. Ngine tumuno kuoka haha kwali ana inywe. Na mutuorere. Changanya na shake ni sawa. Eh, manzi ma mixing huko ma gather them. Lakini nashukuru sana manzi kuja hapa. Sana manzi. Yeah. Thank you mono. Yeah, thank you. Asante. Tokuwa jeni na maretwa maku. Yeah. Idio toko e Meja. Yeah. Majina yako kabisa haswa maretwa maku ni mariko. Meja. Mm-hmm. Neme na mzee. Uh-huh. Munyi. Uh-huh. Munyi. Eh, Munyi. Hadija. Alafu brother yangu wa pili anaitwa Mohamed Wambogo. Uh-huh. Hadija. Na wewe tawo Meja Neme Hadija. Hadija. Oshiarito na mutumia wetago watea? Your mother? Hadija Rehema Mumbi. Hadija? Eh, kaito wadhiri ya tewe. Tuwadhiri ya wakole. Hadija Rehema? Mumbi. Rehema Mumbi. Eh, Mumbi. Are mwana wa single mother? Hapana, likuwa mtoto wa Mumbi. Mwa Mumbi? Eni. Na babako, eh, your father? Hey, my father, ni reuni roga no roge. Ni toko kudo kukinye rina. Over another day. Ni haritora hau. Ni toko kinye rina hau, toko koka hora. Kogo tobe tuge, weo geshiero wako rile Hadija Rehema Mumbi. Yeah. Your mom. Yes. Na ushiariru oku? Nimezaliwa Nairobi. Nairobi wapi? Pumwani. Pumwani. Mm. Hapo ndo baadhi yangu inasema nimezaliwa. Uh-huh. Lakini mimi nikijijua nilikuwa na nini Nyeri. Twende pole pole. Haya, nitole shoka todi Nyeri. Mm-hmm. Haya, Nyeri hoye. Yeni. Tajira terere, umezaliwa Pumwani. Yes. Ukiwa what born? Third born. Mm. Uh-huh. Yes. Sasa ukajipata Pumwani ama wewe ulienda kugroia wapi? Nimegroia Nanyuki kiasi. Mm-hmm. Na nini na Nyeri. Ulitokaje Nairobi na ulienda Nyeri aje? Sasa sasa joni sasa ni story ya my mom. Sasa huko. Eh. How go the nini. Doe. Wewe wako yako huu? Yes. Ulijipata unaishi na nani? Na my mom. Ah, akiwa amehamia sasa Nyeri. Okay, unajua Nairobi na kwaga unaona zile unakoga na memories na za mbali. Mm. Nilikuwa mdogo sana. Yes. Sikwata nimeingia hata nini primary school na nasari so nilikuwa niko na zile memories za mbalimbali. Uh-huh. Mm. So venye mlihamia Nyeri mlienda kukaa wapi na madhe alikuwa anafanya kazi gani? Majengo. Yes. Majengo na wemo ya Nyeri. Yeye ni majengo ya Nyeri. Ikaruta mwana kioyo. Yeni. Wow. Watu wa majengo, watu wa Kiawara. Atea. Watu wa Bluvari. Uh-huh. Hiyo area mimi ninajua mbaya sana. Kuhu nikuwa muadhiri. Yes. Your mother akiseto kuhu. Yes, kwa sababu shoshangu alikuwa gauko. Oh, shoshangu alikuwa nafakana ishi huko. Yeah, so I think my mama ili have. Okay, sayi kuongele about it, ustusa sijui. Mm. Lakini I think nizile za unarudi home kwanza kwa sababu kuna watoto. Yes. Afikiri ni hizo design. Ni hizo design. Yeah. Nivile staki kuongea sana. Ni hizo design. Sasa nauliza aje Meja. Sasa umejipata majengo. Na sasa hii majengo umeingia shule sasa? Nimeingia shule na pia by the way. Mm. Kwa majengo pia ilikuwa blessed na wewe. Mm. Kwa sababu unaona vile muongea. Yes. Watu shukukani nimetoka Nyeri lakini ukienda majengo watu wanga Kiswahili. Yes. Ni Kiswahili ama Kikuyu. Huko ni Mataarabu. Mm. Alafu ziko nini majengo mingi ziko na Uswahili. Yes. So pia inawe ilikuwa poa kwa sababu ilifanya nikubenya naongeaga vile mu.
Uzi wakani nimetoka Nyeri, nimani nimetoka Nairobi, kusabia kukaa majengo. Ya, yeah, umeishi majengo. Na Waswahili. Na Waswahili, ya Nyeri. Ya Nyeri. Sasa mi wacha niulize, umeingia shule, umeingia shule gani? Kutoka hapo nikaenda, my mom, tukaenda Nanyuki. Mm-hmm. Auja ingia shule Nyeri? Yes, jengia Nyeri bado, tukaenda Nanyuki, nikaingia shule, liko naitwa Ndorori. Ndorori. Eta wa Ndorori wewe. Iko ghetto bado, huko ni ghetto bado. Oh, sasa bado. Ni ghetto gani ya Nanyuki? Sasa huko ni Nanyuki sasa. Nanyuki kwa ghetto, Ndorori primary. Meshikana na DB. Madhe sasa anafanya job gani? Alikuwa anafanya, alikuwa anauzaga mandengu. Mm-hmm. Izi mambosho, mbosho, pale alikukuli kuna stage fulani. Mm. Nyingi kuna stage mbili, kuna stage ya, izi za kuna Nairobi, nini, na kuna stage ingine. Yes. Town. Watu wanaenda Likie, watu wanaenda Matanya. Yes. Watu wanaenda, izo ma area hizo. Kama unaenda Doldol. Wakona stage yao. Sapa alikuwa anauza gapu. Alikuwa anauza hizo drego, bosho, githeri. Hapana, yani si bosho imeiva, yani serious. Oh, sorry. Alikuwa na kasoko. Alikuwa na soko. Lakini zile sunona zile soko za kiosk. Sunona stage na kwa gani na ka square alafu mwisho kuna zile kiosk zimeangalia. Hizo donyo. Zito gondonyo? Hizo. Hizo soko. Zile za mbao, zile unaweza beba. Oso walikuwa nauza hizo vitu. Wow. Hmm. Sa hizo ako na watoto watatu. Yes. Umeanzia Ndorori Primary School. Yeah. Utasoma? Nitasoma. Uko hapa kuongelesha watu wasikaze na hii maisha. You're here to inspire Kenyans. Yes. And our diaspora fans. Nimefilu yuniza. Ni dadho mire. Dadho mire wega. Yeni. Ni uko dhoma? Yeah. Ni uko dhoma na madhena mako igatero fithi. Uli haso. Muli struggle. Did you struggle? Ndiyo nilikuwa nafukuzwa hapa na pale. Lakini my mama likuwa najaribu sana. Hapu tuseme yo time siku anaelewa. Maybe akinambia ni kule ya kuli. So nafikiri tu zingine nilikuja kurealize vile nimekuwa mtu mzima nikaanza kurealize alikuwa analala njaa. Oh no. Batana? But your time sikuwa na hiyo akili yako. Aushikanishi. Hata saa zingine ningemkuta. Ningemkuta nakumbuka kuna time nilikuwa namkuta ako tu kwa giza. Unaona ile nime kuna siku utacheza una notice leo kuambia uingie mapema. Unamkuta tu kwa giza. Kwa giza tu namuuliza, mbona umekaa kwa giza? Unaona? Na niko kwa ghetto. Lakini nafikiri ni hizo ma sasa sisi ndo mood ndo uko ni realize maybe alikuwa kwa mawazo. Lakini madha alinilea poa venye aliweza. Venye aliweza. Nashukuru sana nampenda sana baby. Tuende pole pole. Yuko uhai? Mamangu yuko. Ah, very good. She must be a proud mother. Manze. I hope. Oh no. Abana, as nilongana na yeye jana. Yoni ombeaga sana baby, hata kwa simu tukiongea. So, nikiangalia na yeye I think she's proud. She's proud. Yeah. So umesoma na mashida like any other ghetto child. Umefukuzwa fees. Were you a bright boy? Ulikuwa mnoti? Hapana, baby, zingine unakuta zamani mimi nikigrow up uliko na mchongoano. Zile mchongoano zile. Unachongolewa hivi. So niko na chongolewa go sana juu ya weight mzee. Ulikuwa bado na kaweight? Hata my son ako na kaweight. Nilikuwa na kaweight so nakuta. Wanasema nini? Ilikuwa nafika mali naanza kuji ile self esteem yangu ilikuwa gachini. Oh no. So nakuta kama watu maybe wakienda kati ya mademi vile kwa shule mimi sikuwa na hiyo courage. So nilikuwa mtu kujiwekea hata vile wasoni wengine usema gati nilikuwa naimba shule. Unajua mimi hakuna classmate wangu yoyote. Yes. Alikuwa anajua mimi naimbaga. Wote waliniona kwa TV. Wow. Mungu wangu. Ulikuwa uko tu chini ya maji. Kwa sababu siku hata na courage ya kuambia mtu unaweza rap. Yes. Siku hata na courage ati naweza rap ati kama hizo marali. Ama ni rap mbele ya shule. Niko tu msina wa kunyamaza. Yes. So ningena jam session. Naona wasiwa na rap. Lakini sijui kama unakumbuka jam session ilikuwa on Sunday. Yes, yes, yes. Ilikuwa ga club lakini hauzi pombe ilikuwa ni soda saa 8 mpaka 6 ya high schoolers. So back to school walikuwa napea na baiskeli na 10,000. Yes. Unaweza imagine kwa mtu wa high school leo ni kitu. Yeah. Ni prize. Yeah. So nakumbuka nilikuwa naenda hizo ma competition naona umse anaweza muweza. But sina hiyo confidence yenye yako nayo. Ya mchongoano ya yoyote. Bila nakaa alafu pia madhali kwa napenda kuni, ukinelewa, angeza kuwa forward ati maluku na nini.
So kulikuwa na mada flani besti yake. Alikuwa nakutana hizi mangozi, hizi mangozi hizi za kushine. So alikuwa na mwenye nichukuko juko anaweza lipa baadaye. Bali sasa mada kwa na luku kali kali. Sasa mzee nilikuwa na vama Tokyo. Ah, sasa na shangezi ni gani? Yaani luku yangu na shine. I own my body. Kama na kike. Unajua hizo maluku, jacket zingine hapo ukitokea mnakaa niko mko uniform. Lakini sasa ninaelewa hapo ndio umedressiwa vizi Jumatatu hapo. Sasa ni vizi, sasa ni vizi, sasa ni vile angeweza. Angeweza. Na pia naelewa kuo mother angelipa baadaye. Ni mkopo. Unaona hata yeye analala njaa ndio wewe ukule na watoto wako. Naelewa. So lakini sasa iko inipatia inspiration, unaona sasa? Naona anakaa nimengarama bati. Si, naangalia weight. Oh no. Mchongo ano. Ulikuwa mbigi sana. E, nilikuwa mbigi. Alafu manzee Sunday manzee umendaka umeoga. Manzee umeka hapo umeoga. Ndio mtoke umenda yani ile mzomke na jamsisho mlikuwa mnenda watu wa ESTO. Yes. Watu wa ghetto. Yani mnenda kama kireni. Ulikuwa unenda church gani? Asikuwa unenda church. Sikia kwanza. Sasi nimeka hapo nimekuja kani nimengara. Unasikia watu wamesema jo cheki. Watu wangare. Alafu patene hapa. Tuende. Na mimi nikuja kani nimengara. Ilikuwa ni ilikuwa ni sawa mzee kumbe unaachwa. Ah, sisi uongei unasema tu yeye watu waende waoge wangare. Mimi kienda huko msirudi. Jioni ilikuwa the best. Look ungepiga. Look ningepiga lakini kwao ni kama look ya kukaa yani around. Yes. Kinyama gako iguera da. You don't know how many people are gonna change today. Yani wale watu wanasikia. Yani sisi we are daughters and sons of peasants. Yes. Turi ya doa then ya siyo mekori ya ghetto. Ate ghetto teo ita kwa majego. Ni ya umire mwanake toyo. Ruhu goti rekodwa tobo kaga. Na goti weka humiliated but he made it. Na togo dieka hora. That's why he's here. Yeah. Ati uwe umesi mama stage. Na usha oga. Eh manzi so unakuta. Oh no. But inawe nilikuwa ninaelewa. Yes. Kwa nelewa my mom. Mm. That's why mimi nampenda sana. Mm. Kusabu. Of kuna mtu mwingine sasa hata mimi nasema nilikuwa nava hivyo. Yes. Kwa mtu mwingine hata hakuwa na hizo nguo. So siwezi sema ati nilikuwa vibaya sana. Umenielewa? At least anaweza kopa. You can imagine. Yes. Uko na stress au una body shemiwa. Yeah. Na wewe unasema hata madhako hakuwa nakula. Ndio nyinyi msilale njaa. Lakini hata msikuwa ninajua. Yeah. Sikuwa ninajua. Nile saa baadaye unaanza kuwa na ukikua unaanza ku realize moments. Yes. Kadhaa. Lakini by the body yangu lakini nilikuja nikapata confidence vile niliingia high school. Ah, so umemaliza primary. Yeah. Na kusoma na kufukuzwa fees kidogo kidogo na hizo stress za kuvaa na nini? Hapo kwa mnaenda church at all? Home sino Islamu. Oh. But sorry. But Ocha huko ghetto hakuna mosque. Kunayo. But sisi sema ati mimi si kama bro zangu ni watu wa church na kuomba kana ile sijida. Uje mtu anaswali sana na kuoga na kale ka sport tukishaiona. Ni kuswali sana. So mabro wangu ni watu wa mosque. Wa mosque. Yani mimi sitaki kuclaim hivyo kwa sababu sasa unaona sasa mimi. Wewe ukwenda. Yani nilikuwa naenda bado jala si kama wao. Yes. Yeah. So wewe ni Muislamu? Mimi ni Muislamu. Na wewe uenda mosque sao now currently mara moja. Hili niongee ukweli. Wow. Sasa did you perform class 8 na hizi ma stress zote kupitia? Nikatoka hapo nikaingia na Rumoro. Adona Rumoro. Unaweza tuona Rumoro boys? Na Rumoro boys. Manze. Na hiyo nilikuwa poa sana kwa sababu ilikuwa boarding school. So nafikiria hata hapo ndio hata mimi nathink venye walikuwa nasema watoto wa boarding school mimi support hiyo kitu. Yes. Kwa sababu mimi naweza sema boarding school ndo nilipata character. Wow. Unaelewa boarding school inakufundisha ku save. Unaona mara ya kwanza unaona hapo unatimbua mkate unasota na wiki mbili unaona next time unajua kuna maana ya ku save sikula mkate ujinga kila siku. Yes. Another thing inakufundisha inakufundisha kupatana na different people. Yes. From different areas. Unapatana na kuna mtu wa Eldoret. Yeah. Kuna unajua like inakufungua akili kujua
unajua ukikaa tu mahali pamoja unafikiria tu Kenya iko hivyo. Mm. Lakini ukienda boarding school unajua huko kuna mtu wa Vihiga, kuna mtu wa Eldoret, Mombasa. Kuna mse, una meet na different characters. Mm-hmm. Alafu unajua kumingo na personality tofauti. Unajua kuna mtu anapenda kushout. Mm. Kuna mse anakuaga hivi. Mm. Mkilala kwa dom kuna siku kumbe mimi mbedeni zile ya shule. Mm. Kuna watu lala wanaanza kuongea usiku. Slip talkers. Mm. Unanielewa? Yeah. Mimi kwa nasikia la msana bonga ni unaona. Nikajua kuna subo. Watu bonga usiku. Subo bonga usiku. Akaanza kuona kuchekelea watu na wao. Azi kuchekelea anasema ku understand. Yes. Sasa ukuta ada nikuja kwa hii dunia. Mm. Ifike mali maybe unaweza kutami hata kama kampuni mumeenda team building yes, mahali. Yes. Alafu mwambie mtashare two rooms. Mm. Maybe kila kama ni madem na share two rooms. Mm. Alafu pate wakmeto wako ndio kubonga usiku. At least ulikuwa prepared kitambo, unaelewa. Unaelewa itakuwa oh my god. Yes. I cannot sleep here. Yeah. Uh-huh. So nasema na pia kuelewa nini self hygiene vitu mingi. Yaani wazo anasema tu discipline. Ulijipenda. Nilijipenda mbaya manze. Hakuna mtu alikubody shame. Hakuna mtu alini, so I could stop lakini nafikiri ilifika mahali nikakuwa siwezi explain. Mm, uleza kuwa absorb. Ilikam tu. Mm. Yaani ilikam tu nikakuwa na confidence nyingine mbaya sana. Wow. Mm. So ukapata ulipata confidence ukiwa high school. Eh manze si anaonekana nikakuwa mbaya manze unakuja unaniambia juu na kaja na mimi nakurushia moja unaenda home kulia. Ushaipiga kona mbaya unakumbuka kona mbaya. Nikakuwa mbaya manze. Confidence mniliingia. Eh. Mimi sasa uwezi niambia kitu. Ati? Ati oh kitambi nini? Eh. Mimi ndakurushia moja uende home. Right. Unielewa, na still toka hapi. Mm. Lakini pia naweza sema hivi, naweza sema I hope. Lakini sasa I don't think to go the same. Yes. Kuna mtu kama mimi mwenye maybe hakuweza kutoka kwa hiyo shell. Kunaweza kuwa tu hawezi. Ndio naweza sema I think pia kwa education system kunafaa kukua. Unaona vile kuna hoga na PE. Yes. Uko tuna subject fulani na kufundisha watu kukua na ile kukua ni ile self esteem yako iko juu vile umeumbwa. Mm-hmm. Kuna mtu mwingine pia tu ako ana feel. Kuna mtu mwingine mkonda kabisa. Kuna mtu mwingine tena ametoka ghetto. Yes. Lakini amepata sponsorship, ameenda riara. Yes. Unaona kwa sababu ni mclever. Mm. But unakuta sasa amepata anatoa kulaga mabaga nini. Mm. Ndio kuna ile sponsorship. Mm. But hakuna mtu amem prepare psychological. Yeah. Kukua ready kumingo na watu hajaiona kwa maisha yake. True. Kuzo kuna watu wako hivyo pia. Umepata scholarship. Mm. Umejipata kwa shule international school iko juu. Hakuna mtu amekuprepare. Huwezi manage. So nasema hakuna faa kuwa na kitu kaa hiyo inakuprepare mentally. Mm. Like utapata na watu wako hivi, umekuja kusoma, usishtuke. Yeah. Unanielewa? Yeah. So pia hata kwa shule pia kuna faa kuwa na vitu kaa hizo. Guidance and counseling psychology. Yeah, kama una feel maybe kuna msemo mwingine maybe ana feel gi. Si lazima ati kuwe body wise, inaweza kuwa ni body wise. Mm. Shortness. Inaweza kuwa blackness. Yes. Yeah. Unangalia Stacy. Unangalia Stacy. Miguu zimehang. But that is very serious. But that is very serious. You people are very careless. Yeah, true. Eh. Mozoni wewe. Unajua lazima nikuongeze. Bana kuelewa insecurities ni mob. Yeah, it's true. True. Kuna insecurities mob. Mm. Nafikiri kuna faa kukuwa na a self space ya kuji express. Yes. Unaelewa? Mm-hmm. Pia kuna colorism. Mm. Dema na feel labda ana a certain skin tone ana feel ni kama hafai. Yeah. Na ukitembea bati inaanza huko shule. Mm. Ni mtu unafaa kumempa waki wa. Yes. Anafaa kuwa na a safe space ya ku express vile ana feel. Mm. But mimi sikuwa na mimi nafikiri tu ni Mungu tu alikuwa tu. Yeah. Aliniingia tu. Yes. Alafu nikakuwa na confidence. Ulisoma madhe at a hustle. Yeah, manze ni kama nikamaliza form 4. Mhm. Hakuna hustles za fees. Ah, zilikuwa nazo lakini sasa hiyo time my mama alikuwa kuna chama mother alikuwa ameingia kutoka nikiwa primary. Mm-hmm. Oh, chama. Wow, ehe. Hiyo chama mpaka leo by the way iko. Aha. Hiyo chama by the way pia naweza sema imesaidia my mom sana. Oh. Mm-hmm. Kwa sababu ilianza kama sasa ni kubwa, yani wanapatana kwa hall. Mhm. So kwa hiyo chama wakaanza gavi tu poultry farming. Mhm. Wane kama kuku komuiga, wanashikana, kama wa mama. Mm-hmm. So sema vitu kaizo zilisaidia sana pia. So hizo pesa ndizo zilisaidia kasoma? Zilisaidia sana kukunikisoma. Sasa
high school. You know, that's so great. Yeah. Mm. But they too much nishisema story ya chama nikachekelo sana kwa mtandao. Mm, watu ni wajinga wachana na watu. Kuna school ilisema wanaume wanafakoka na chama. Nikatukana kwa mtandao. Kwa sababu mimi nilikuwa nasema hivyo kwa sababu nimeona umuhimu wa chama. Na wewe ulisomeshwa. Kwa maisha yangu, unaona? Hii kitu ya unotiki wanaume. Mm. Heri mpatane mali mkunywe, yes. Mkule nyama muachane. Na muonge mambo za madem. Unaelewa, lakini unaona na muonge mambo za madenge. Lakini unaona madem. Mm. Wanaanzaga na hiyo chama. True. Munelele na hiyo chama, unakutaga na that's unaonga madem ni hado wakikwama. Yes. Kwa sababu kuna hiyo communion. Mm. Alafu nilikuwa sana hizo nilikuwa nasema hivyo, nilikuwa sema wanaume wanafaa watu ego ya watu ni mwanaume utoe. Yeah, maringo ya man. Mnashikana wanaume wale mkuma besti kama watano, yes. Shikaneni. Mm. Fungueni chama. True. Pia sile kabla chama, sile kama chama ilo yuko kwa nyumba ya fulani. Mm. Kabla chama ianze, ujakuni ile kuongea. Yes. Utasema boss stress unapitia na bibi yako. Mm. Ni kama, ndio ni chama, lakini pia uneza toa stress. Yeah, una vent. Yes, kwa sababu kuna ile communionship. Yes. But saa men hawanaga hiyo. Ndio usave kivyako, umie kivyako, ukisota usota kivyako. Udae kivyako, upate depression kivyako. Unanielewa? Nilisema hata maybe saa hizi kama mtaketa nda tukano story ya chama, lakini mtu anani. Ndio imekusomesha. Yes, mimi niliona. Ndio nikianza haya ingeweza nisomesha. Yeah. But unaona waliendelea nayo, wakaendelea nao. Mm. Wakaanza hiyo maneno ya poultry farming. Wow. Kidogo wanaenda wanachukua shamba hata kama ni wapi wanagawana. Wow. Unanielewa? Mm-hmm. Pole tu. Mm. So inaweza kuwa maybe he makes sense hizi, lakini mtu ananisikia na kona akili. Mm. Tengenezeni chama. It make sense baadaye. Wow. Hata kasi sahi. I love that. Yeah. Uli perform high school? Yeah man. I know unaweza to inspire. Unajua. Yeah man. By the way, this is the right person kuongelesha sasa akina Ryan. Yeah. Akina Wayne. Uli perform. Na hizo haso zote. Niliperform, nilikuwa mid hapo. Mid performer ni gani? Uli wasi. Watu wasi. Katikati. Katikati. But uliko una rap shule? Nakwambia bado sikuwa niyo. So saa shule sasa ilikuwa hivi. Tulikuwa na dorm, lakini zime divide into cubes. Sasa kwa cube yetu, hawa watu walikuwa kwa cube yetu walikuwa wanajua nilikuwa na imba. So Friday, Saturday watu wakienda kulikuwa na watu wanapewa radio kwa hall, na watu wengine wamewekewa TV. So watu wakishaenda enter, yes. Mimi nilikuwa na baki. Enter ni entertainment. Omote mwanake wa udere da ariri ya Gen Z. Yes. So ndosho niyo me hari ya ture da guthara. Asho nisho shia na ture da guthara. Asho ya liya bai moikare na hauroja. Ni mungo kachapleta. Hera ire ya diyo. Manze, so watu wakienda enter, wasa wengine wameenda kuna Mbulu, wengine wameenda kusikiza. Mbulu nimepotea. OTV. Oh! Na... Stacey ora de kia kera de komenaga. Okay, TV na radio so inaita ino kwaga system. Yes. So mimi nimebaki tulikuwa na baki kwa dorm kwa cube yetu. The only person alionipata wa administration ilikuwa ni principal usiku. Sabe sana akuwa napika ka box, box ndio ilikuwa instrumental. So mimi na rap ile verse nimeandika hiyo wiki. So siku moja, kumbe principal alitupata tukirap. Akanambia unafanya poa sana, munu usirapie. Watu hata kwa assembly. Hey, nikaambia siko ready. But high school yangu yote siku imba mbele ya watu. Wow. That's why nasema watu wengi. Hakuna mtu wote alisoma na mimi. Anasema huko inja timejali kwa naimbaga shule ni uongo. Lakini they just out watu tulikuwa nao kwa cube na ni kama watu watano. Hao ndo walikuwa wanajua naimba. Bado hukuwa na courage. Sikuwa na courage bado. Hiyo confidence ya kumemelea watu sikuwa nayo. Wow. Ndio nilikuwa na realize nikimbia mtu sema kama nikimbia mtu mpya lazima nikwame. So nilikuwa najema kana kwa maana mtu mwenye naimbia saa hii. Na assembly. Wow. Yeah, so nilikuja kupata confidence baadaye. Ulikuwa are you active in sports shule? Ya nilikuwa napenda bake sana. Mm-hmm. Lakini hata ilikuwa tu nilipenda bake juu huko ndo sikuwa na monolaiziwa. Hey, wewe kulikuwa kunoma we. Sawa, nilotisi watu wabake hawana monolization. Mm. So nafikiri by default. Yes, ukajipata huko. Ukajipata huko kwa sababu huko ilikuwa safe space. Ilikuwa niko asi wenye hakuna shughulika na wewe. Nobody cares. Yeah. So umemaliza.
Yes. Na umepata si yako. Ukiwa high school unajua kuna career, unasikia kwenda kufanya courses gani? So mimi manzee mimi kwa napenda archaeology sana manzee. Mimi napenda Mimi napenda stories za kwenda ati kuna maybe umesoma kwa vitabu kuna mali community flani ilikuwa inakaa mnaenda mnachimba mnatafuta bones mnatafuta hizo vitu walikuwa wanatumia. Mimi napenda history sana. Oh, history. So archaeology ni part of history, bado unaona na kwangu mtafute mahedeshi madeda nike madhi vitu mimi kwangu hizo ni vitu amazing like nikipata tuseme upate item flani utakuwa unatumia nyuma like kulikuwa na binadamu before wewe zilikuwa zinani blow mind sana hizo vitu hizo history na archaeology but sasa hapo niliingia ukamaliza vile niliingia sasa nimemaliza hapo ndo mama alianza kupata shida za health. Oh no. Asika kuwa hata ni ngumu yuko pursue anything beyond that. Anything. So my mama alikuwa anaumwa na kichwa. Hii ni kitu alikuwa nayo. Anaumwa na kichwa hata alikuwa anajulikana kama mama jana anaumwa na kichwa sana. Atungekosaga headaches kwa nyumba. But sasa kumbe hii kitu ilikumbe ilikuwa ni brain tumor ilikuwa ina grow tu pole pole. But hakuna mtu anajua. So nikimaliza high school ndo ilikuwa ilizidi. Aka lose memory. Ilikuwa noma sana. Sapo ndikabidi sasa. Awezi soma. Vitu zikakuwa real sasa. Wow. Sasa real ndio tunaingia. Sasa real ndio real was chilling. Yes. Sasa umemaliza high school, meja. Umeperform na ungetaka kwenda kufanya kupasu your course hizo stories za history. Yeah. Wow. Lakini sasa ni hivyo. So utarudi ghetto? Manze, sasa mkoro kwa sababu jamii mimi nilikuwa nategemea mother. So first of all ujue kabla hata tujue ni nini ilichukua kama mwaka na anafanywa test. Huyu daktari anasema sijui ni hii. Anapewa dawa anakuwa tu wasi. Ameulizumi ajue ni nani. Ajui watu hii. Ajui watu hii. Oh no. Akaenda hivyo akakuwa wasi ilikuwa wasi manze. So ilikuwa ni zile hizo stories za unajua usipata watu wanasema ati wanapeleka watu hospitali na ajui nini mbaya. Yes. Ilikuwa hiyo. So mnaenda huyo anasema ni hii. Kila daktari akona opinion yake. So hata ule anyway sasa hiyo ni utaimbi vitu zilikuja zikakuwa. Zilikuwa aje hiyo ndio unatuinspire ndio you are encouraging someone who is going through the same hell. Manze so vitu zilihappen sana hiyo time the same time. Sababu pia my grandma ndo alipasio period. Sasa kwenye muli kutoka Nairobi mkaenda kwa ghetto. My grandma alipasio time. So kupass pale kwa noma sana. So pia my grandma alikuwa anasaidia in a way. So ikakuwa joy yani sasa mimi hakuna mtu like wa kutegemea. Yeah, mtu wa kutegemea. Hakuna kwa kwenda. Yes. Because it's either your moms or your shoshos. Yes. Wa? Vitu zikaenda hivyo. Ziliendaje meja? Manze. So inuwe manze ni inaweza kufanya vitu kadha. Kama? Na umetoka tu high school. Kuna msi fulani alikuwa anapikaga. Alikuwaga anapika hapo stage. Ya Nanyuki. Hapana, ya Nyeri. Ya Nyeri. So hiyo time manze hata sijui imelea na nyuma. So akanipiga story fulani hata alikuwa anajua budangu nini. Uja story kaa hiyo. Mzana kuambia nikuwa anajua budako nini alafu nini mbaya. But ni kama alikuwa anajua. So msendo alinipiga job kwa hoteli yake. Lakini hakuwa ananilipa. Oh no. So ilikuwa saa kwa sababu alikuwa anipea dishi. So nilikuwa nakutoka Mkangware na mwoshi yo place. Wewe ulikuwa kuosha? Na katakata nyanya. Sikia kwenye uneza toka. Wow, this is... Alafu na nyama na muwekea. Alafu lunch ananipatia food. So at least yo sector nilikuwa nime. Umecontrol. Nimecontrol. Iki sector ingine nilikuwa na banitua Njoro. Sasa utaza kufanya tuweze kulia. Sasa Njoro nilikuwa nafanya biashara ingine. Sisi sema. Sema. Lipua. Hiyo ni kutu inspire. Sasa lipua. Sema tu, unajua sasa unatusaidia ndio saidia wale mavijana wako ghetto kama Makayole. Huko kwetu pia Nyandaro kuna mageto. Nyahururu ni kore Soweto ya Afio. You are encouraging people. Unjorona ye? Njorona ye sasa likuwa gatua pia likuwa mori wangu. Badala kwa napenda sana Rich Spice. Hata leo nikisizaga Rich Spice. Na mkumbuka aga. Alikuwa na ye anapiga. Njorona ye likuwa gatua mori wangu sana. So ungekuwa ghetto unataka mea.
ulikuwa unajua meni ya njoro. Mdeni marehemu by the oh. Eh. So na ukaanza kuuzauza. So watu unajua alikuwa ga, so alikuwa kumbe alishikwa na TB. Mm. Alikuwa anakohoa sana. Mm. So alikuwa anashindwa, alafu unajua ukiuza mea kuna ati off day. Mm. Usiku na mchana. So usiku ikabidi mimi niko na muuzia mea usiku. Na hivyo nilianza kula jaba by the for the first time. Jo kana mbemezo kula gai wewe utalala. Mm. Eh. Oima. Eh manze. Naye mokoro hapa tu ni hosi hosi. Eh mokoro historia yote ajui. Sasa mimi nikaanza nikauza mea, nikauza mea usiku. Mm. Unakula jaba. Eh ndo nisilale. Usilale. Sababu hiyo ni this is new to me. Mchana naye unaenda huku kuosha vyombo na kukatakata vitunguu. Alafu njorote nikakuja akakuja kawezwa. Mm. Akaenda kalazagua huko Nyeri PGH huko. General Hospital. Mm. Yo TB nikuenda kumuona. Ile siku tu mmoja sikuenda kumuona ndiyo alipasa. Wow. Matano wa sinu za sema. Kwa ukachua biashara? Apana, ilikuwa mother fulani hapo. Uh-huh. Umadha alichukua biashara. Awajuzo mother ajui. Hii story yangu tuna ye. Uh-huh. Nzoro. Mm. Yeah, so. So wapo unaona tuchapato wako toa kukontrol. Njoro alikuwa gamsi. Alikuwa. Ata manzeve ni alipasa. Akua mtu alikuwa najua koni wapi. So alikuwa nasema alikuwa mtu wa street tu. Mhm. Uh-huh. Ama street kid alafu akaanza kuzamea ni nini. Mm. So manzee ali tulimzika kama like jamii ya ghetto yani. Yes. Hakuna watu wao. Hakuna watu wao waliwahi kutokea. Bara alikuwa msero safi sana manzee. Mm. Manzee kana unakiwa binguni jua alinisaidia sana ukijana. Oh, wow. Eh. Yeah. So wewe ukaendelea kuosha vyombo zako na huyu mtu anakuambia najua budako. Ulipasu hiyo story ama alikuwa Ah, siku, ah, manzee wote mnafikiria maneno kupasua, mnafikiria natoboa manzee. So muru yangu mungina kakaa, nilikuwa jaribu vitu kadhaa. Huku Nyeri, sasa uko majengo. Nyeri, yeah. So unatokiwa ghetto. Ghetto naweza kuambia hivi, hakuna kazi moja. Mtu anaweza kuja hivi akwambia pia kwa na burungo fulani anataka kuuza. Unacheki, unakuwa tena broker. Sasa muru mwingine unakuta hiyo siku umekuwa broker. So, yaani siku ni vile inakam. Leo inaweza kuwa nauza hii, kesho niko saidi. Lakini uko na permanent job ya mchana penye una source. Eh, pale na nini. So, but sasa kuna msafe. So, nilikuwa na VCD. Ini zikini kitambo time ya VCD. Mm. Alafu nilikuwa na amplifier flani ambao. Mm. Na nilikuwa na speaker flani nikuwa nimekaga kwa tire. Mm-hmm. So, msimu nakanambia manze nikuwa mena na rumoro. Mm. Awasia awajuzi ile njugu awajuzi ile njugu za kusamagana za kutana jaba. Mhm. Kuna zashika nazo jo. Ati hizi za kusa? Kuna hogana njugu fulani. Kula jaba. Haina maganda so ichafui chini. So hawakuwa wameona njugu kaa hizo. Yes. Yenye alikuwa sapiga surveillance yake. Hizi ni peanut njugu karanga. Eh, njugu zingine tu zingine za jaba, yani zingine hapo. Umenotice naangalia na mdomo. Akanambia manzi tu ndashika kwa sababu so sisi tukono tuze njugu na magunia. Uh-huh. Saka naambia gunia moja ni 1.5. Utatoa wapi do? Sasa nikauzile amplifier. Uh-huh. Na VCD. Yes. Na ile speaker. Uh-huh. Alafu na yaka uza zake. Uh-huh. Tukanunua sufuria. Uh-huh. Kichungi. Uh-huh. Na tukanunua jiko. Yes. Na gunia moja ya njugu. Tukaingia kwa gari tukaa na rumoro. Atujitu nenda kukaa wapi. Ama nini tukafika na rumoro. Uh-huh. Kufika na rumoro, manze. Mm. Kufika na rumoro, tukenda bezi ya keg. Mm-hmm. Tulijobo tapata maansa zuko. Kwenda bezi ya keg, tukamuza manze, tukatafuta kija nini. Tukapata kija flani ya sotatu. Uh-huh. Nyo kija mbaka leo kena rumoro, nikipita po muiona. Oh, eze ibu molewa. Uh-huh. Kija flani ambao, tukinga na rumoro, niyo right, uneze yona hapo. Uh-huh. So tukenda po, tukapata kija. Anake ni mora dhikiri. Todo asho neo dereda mo dhikiri. Meliza bethi karayo hau. Erayo sana join. Asho neo turaroro mothi. Turaroro our youths. Media kiri ya mena. Kyo imagine. Those are our target audience today. Aha. Muka iya na rumoro keja ni ya sotatu. Sotatu. Uh-huh. Siku wa kwanza mazo tukapigo na njeve. Mazo njeve ya kieni. Wow. Nehe honje. Tulipigo ya pole pole baridi. Ehe. Ini inge katikati ya mbao manze unasikia upepo inapiga kama firimbi. Mko na bed. Usisikia upepo saa nane. Hatuna bed. Tumelala ile carton. Ate. So unajua ile baridi inapita kule menya mbao hata kulala ya usiku. Ati inapiga whistle. Inapiga whistle. Tukaambia huku ni kieni mtu wangu.
tukatuka nunua magazeti, alafu tukapigilia pigilia kwa zile mambao ndio zipunguze hiyo upepo. Yes. Na tukaanza kupika njugu. Mkatafuta makaa. Tukaanza kupika njugu. Basi sasa watu wako wanaamini njugu zetu. So mtu atakubai. So tukona Adwana Rumorone, we are coming for you. Ehe. Sasa tukona Adwana to doubt. Tukona sasa tunaambia mtu utakupatia. Uuze. Ukiuza utachukua kati yako hapa. Nyasi tupatie do. Yes. Tunakupatia njugu. Njugu yani. Hivyo hivi kaanza kushika. Ala. Yeah, manze. Uh-huh. Tukua nauza kaa gunia mbili. Hey. Yeah, manze. Tukua nauza do. Uh-huh. Basa moro yangu, manze, tena akaanza. Akaanza tu, chasa matusama tu manane ya maisha. Nikaanza kunotisi gunia inende kipungua, sasa tunapika. Juu mimi nilimumese kudili na finances, juna, na ugopa. Ona taka jikoni. Where the chef? Where the kukaranga? Eh, Morio. Achangarawe. Tukifunga pale na kando. Lakini ilikuwa poa. So inwe busy ilikujika anguka. Oh, Morio alianza kuiba? Ndogo giotu hapa na pale. Mwenye kabiashara kameshika. Kameshika. Nikuwa nimenisikia vibaya by the way. So tukarudi. Nikarudi Nyeri. Sasa tena sina ghetto form. Tena. Nikapata na besi yangu to Kimiti. Shikilia kwa Kimiti. Yes. Tusome news. Tukirudi. Hey, my God. Kimiti. No, no. Iwa. Olea domo maa kora ihu. Imagine. Tikaka kuona modogo kamuorota. Olele mabia kukashira onea biya dogo.